Living at the edge of nature, people like Mateka, Jane, and Sasini will have to find a way to feed livestock, cultivate their land, and sustain their livelihoods if the wildlife they are living next to have a chance for survival. Juzi, ndovu wakatokezea, wakaingia kwa shamba. Nikaamka nikaenda kuzitoa. Sisa nianze kukipia. Nikaonelea fadhali nilushie ndovu torch. Iache na torch, mi nitolo, nitoloke. Mimi hakuona chenye kingine. Sasa nikatokezea. Hey, siku hiyo sikurudi tena kwa shamba. A group of poachers moves into that community. While before they would have whistleblown, maybe said, oh no, these are not good people. Now they see them as agents of reducing population, right? So they start to support them. Fisi wanatoka huko kwa game. Wanakuja hata kama unalala, anachimba boma upande wa nyuma. Wewe ukiamka asubuhi unakuta mbusi hakuna. Ukifuata unakuta amekulia tu somewhere. Nitaje kina fisi kuna siku wamekuja more than 30. Wakakuja, unaona hiyo anje iko pale, hatukulala. Tukiwafukuza. Huyo fisi alinikosea, anatoa mbuzi yangu, alitolea kwa ile kona, akabeba akapeleka kwa msitu pale. Akaenda akakula. Naona? Na tunalala kwa hii nyumba. Anakuja anatoa choo kwa hii kona. Hiyo ni madharau kiasi gani? Dirisho mzuri tujue yeye ndio mbingwa, amekula na amekuja kukunya kwa mlango. When I was 10 years old, get out, the cattle out in the bush, and then we find four lions. They try to hunt a cow. They grab it and pull it down. And we run out, it was two boys, and then we chase it away, and the lion ran away, and he just injured the cow, but he didn't kill. Alipokuja, sikuwa nilimuona. Kujaribu kuona, ashaua kondoo moja. Nami kujaribu kufukusa, fisi wakaondokea. Kajaribu kurudi, liona fisi tatu hivi, wakitoroka. Kumbe, washaua kondoo na mbuzi mmoja. So, I think that I have just returned back from herding cattle. Just come back to the village, and we have one of the young boys that we went with him. And he just get injured by killed by the elephants. He just hooked and put it up and threw it out in the river. So that's why I come before the cattle arrive back to the village. If the relationship with wildlife then starts to jeopardize your ability to survive within that economy, to be able to pay school fees for your children, to put food on the table, to cultivate a crop so that you can also be seen in the community as one who knows how to live, then it is not a wonder that sometimes the attitude towards wildlife becomes negative. But it is not a hatred-based attitude. It's just attention that comes out of that frustration that you do need to live.